Hatimaye tatizo sugu la ukosefu wa maji safi na salama lililokuwa linawakabili wanafunzi na walimu wa shule ya msingi Ubena Zomonzi mkoani Pwani limepatiwa ufumbuzi. Ufumbuzi huo umepatikana baada ya kukamilika kwa mradi wa maji ambapo mkuu wa shule hiyo Zuberi Hassani amesema uhaba wa maji uliwafanya baadhi ya wanafunzi kutofika shuleni. Hapo awali watoto na walimu walikuwa wanatumia maji ya mtoni ambayo hayakuwa salama. Walimu walikuwa wananunua maji dumu moja la lita 20 shilingi 500. Kwa hiyo ilikuwa ina cost, lakini pia hayo maji wanaoyanunua sio salama. Kwa sasa baada ya mradi huu tutakuwa tumeondokana na hilo tatizo. Watoto walikuwa wanaenda umbali mrefu na wakati mwingine walikuwa wanalazimika kushindwa kuja shule kulingana na hali ya ukame iliyokuwa inatukabili. Naye mkurugenzi wa kampuni ya Highland Estate iliyopo Ubena na Wade Mula amesema wameweka vifaa maalum kwenye matundu madogo kwa ajili ya kuchuja maji yawe safi na salama. Filter hiyo yenyewe kiundani wake inaitwa ni membrane filter. Kwa watu ambao wanajua biology na nini wanaweza kaelewa kidogo kiundani ninachokisema. Membrane filter ina maana ni filter ambayo ina matundu madogo mno. Na size ya matundu ya filter yetu ni 15 nanometer au 1.5 microns. Sasa kukupa mfano 15 nanometer ukubwa wa matundu ukilinganisha na virus ndogo kuliko zote, virus au bakteria ndogo kuliko zote ni E. coli ambaye ina nanomita 20. Kwa hiyo kwetu kwa nanomita 15 ina maana hakuna mdudu wa aina yoyote, sio bakteria, sio virus, sio parasite, sio cyst ambaye anaweza kupita kwenye hiyo filter. Kwa una uhakika maji unayokunywa yako safi na salama kwenye maradhi ya aina yoyote ambaye yanapatikana kwenye maji. Kwa upande wake naibu waziri wa nishati Subila Mgalu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe za uzinduzi huo amezitaka halmashauri za mkoa wa Pwani kwenda kujifunza teknolojia mpya inayotumika kuyachuja maji machafu na kuyasafisha kuwa salama na safi. Kwa hiyo naamini kweli ni maji safi na salama. Lakini wito wangu ni kwa halmashauri zetu za wilaya. Pamoja na changamoto na mipango mbalimbali tuliyokuwa nayo ya kimaendeleo, lakini vema tukaja kwanza waje wajifunze teknolojia hii. Pia wajifunze upatikanaji wa hivi vifaa. Lakini kupitia bajeti zetu za halmashauri, kadri tutakapokuwa tunapanga, sisemi kama tutafanya vyote kwa pamoja, lakini ionyeshane iendane na jitihada za uboreshaji wa miundombinu. Kwa mfano halmashauri ya Chalinze tumetumia milioni 500 kwa sasa hivi kujenga madarasa ili wanafunzi ambao walikuwa hawajaweza kuingia kidato cha kwanza kwa ajili ya uhaba wa vyumba, hilo nalo tumefanikiwa. Na wanafunzi 1000 wapo. Lakini naamini tukianza pia programu hii wala wote kwa shule za ngazi ya sekondari kwanza pia inawezekana, hata sekondari zenye hosteli. Lakini kikubwa mimi nilikuwa nimewashauri na kama nilivyosema mimi pia ni balozi wao. Dira TV, habari popote, wakati wowote, mahali popote.